namna ya kurudisha SMS zako ambazo umezi achieve. Kwa mfano, umeingia upande wa message kama hivyo. Vinyi nimeingia mimi hapo. So, bahati mbaya ukai achieve message. Huko chini umeona ujumbe kama unaandikia one conversation achieved. Umeona? Alafu kwa mbele imeandika undo. Nadhani umeona kwa mbele imeandika undo. Umeona? Kwa mbele imeandikwa undo. So kwa mfano bahati mbaya ukai achieve message yako kama hivi, unaweza kaiwai kaminya undo. Karudi message yako haraka haraka. Umeona? Ama mara nyingine kwa mfano ukaiachieve message yako haraka bahati mbaya, basi kwa mfano hii hapa mimi naiachieve hii hapa. Imeandikwa Mr. Royce naiachieve. Nikachelewa kwa undo hapa ili iweze kurudi. Basi nitaenda moja kwa moja kwenye majina yangu, alafu nda search hapo Mr. Royce. Ndaingia. Nikiingia kwenye message moja kwa moja, basi nitakuta message zote ambazo tuna chat na yeye huyo Mr. Royce. Kwa hivyo lakini kwenye list ya message sita zikuta. So kwa mfano sasa unataka urudishe sasa zile message zako ambazo umeziachieve kwa bahati mbaya. Basi unachokifanya wewe utaenda juu kabisa, utaona vidoti vitatu juu. Kwa mfano watu ambao wameupdate simu zao upande wa message, utaona kama kipicha. Kama mimi hapa unapoona hapa juu kuna picha yangu hapa juu kabisa hapo na kulia. Kwa utaminya hicho. Tuna hiyo message imeandikwa nini achieved. Umeona imeandikwa achieved, basi utaminya hapo. So message zako zote ambazo umeziachieve utazikuta hapa. Kwa utakapo naminya tu unazifanyaje, unaziona, unaminya tu unaziona. Umeona, unaminya tu unaziona. Na ukitaka kuzi unachieved, basi utaenda kama hapo sehemu, umeona. Naenda hapo, unaifungua message yenyewe, unaminya vidoti vya juu hivyo hivyo hapo. Utaona hiyo sehemu imeandikwa unachieved, hiyo hapo unachieved itaiminya. Basi kisha minya hapo tu, basi message zako zote itarudi kule. Kwa hapa nitajiri Lampard hapo, naifungua message na unachieved. Basi message zitarudi kule kule. Kwa mfano hiyo Mr. Royce nafungua na yanaachieve. Basi message zote zita ambazo hizo nikienda sehemu yangu ya message, basi ndazikuta taji Lampard. Unaona hapo zote zimerudi. So kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo.